sana. Asante sana. Thank you very much, comrades. We are here, we are our national officials. I'm Bayene Moses, the National Trustee of Kenya Union of Clinic Officers. Kwa nafasi hii, ntampea katibu wetu wa Kenya Union of Officers, Gibore, aweze kutuambia pale parliament kama amepewa pesa ya entertainment, kwa sababu leo tumewaimbia parliamentarians. Lakini tunataka kuambia kuwa maandamano ni kuwa kazini, kwa sababu hiyo iko kwenye katiba yetu. Tumekuja hapa ili tukaweze kuongelesha wale ambaye ni viongozi wetu ambaye wanatengeneza katiba ama sheria zozote za Kenya, si ndio? Na wao watusikize, wajue kuna matatizo katika sekta yetu ya afya, si ndio? Tunasema hivi matatizo iliyopo sio sababu ya kanuni ama sheria ama katiba, ni kwa sababu ya wale ambaye ni magavana, ni ya sababu ya viongozi ambao hawajali wa Kenya. Tumelete ujumbe that this is an August house. We want them to ensure that they can enforce law and orders where the counties and the governors have decided that they will not honor any law in this country. Senio? Sisi tuko hapa kama maafisa tabibu na wale pia madaktari bingo ambayo wako hapa, na tumesema kwamba shida zile ambazo zinatukumba sisi ndizo haso zinazowakumba Wakenya wengine wote wale wa chini, si ndio? Kama wanatusikiza, tunataka mabadiliko, na mabadiliko ni sasa hivi, na kama si sasa hivi hatutabanduka. Viongozi wengine watuongeleshe, alafu tunajua tumeshaelezwa. Leo hivi kuna yule ambaye anawakilisha rais, anaitwa Head of Public Service, akona mkutano pande hii ingine. So tutazunguka pale, alafu tuende tufanya nini? Tuwasalimie. Hapo kuna wale ambaye tuwanaokota pesa zetu kama taxation, wanaitwa kwa pande hiyo, wao ndio hutumia na kuelekeza hela zetu. Basi tutaenda nini? Kuwasalimia na tuambie sekta ya afya haiendelei kwa sababu hawaja tupatia hela. We say there's no turning back. Yes. There's no retreat. Yes. There's no surrender. Yes. We want the government to implement CBA for doctors. Yes. We want the government to sign the CBA for clinical officers. Yes. We want the government to pay. We have seen them treating us like second hand citizens of this country. And one thing we want to say, we will not allow it. For doctors, we are for the 8th day of the strike. So for clinical officers, it's day 30. Yeah. We are ready to go for 1 year. Yeah. They cannot reduce our salaries to go and pay cash. Yeah.
We can't allow that. We've just given a petition to the parliament and told them they should do their job. The parliament should not be pocketed by the executive. We are Kenyans and we are saying we have our rights. We will be on strike until all our issues are implemented. Hospitals. Yes. The hospitals are built by government. Yes. But as we must work in those hospitals with the terms that we agree with. Yes. We cannot work in the hospital with their own terms. Yes. And therefore we leave the hospital until they agree to our terms. Yes. Until they agree to sign CBAs. Yes. Until they agree to remain CBAs. Yes. So from here we will proceed to Arambe House. Yes. And then we go home. Next week on Tuesday, we have a joint demonstration. We start from whatever show up tomorrow, next week, Tuesday. Yes. Then to SRC. Yes. Then to Ministry of Health, yes. To Parliament, yes. Then to COG. Yes. So next week, 9 a.m. Tuesday, Mandamano. Public Service Commission. Yes. Unajua representative wa serikali.